Stahimili kuvumilia kuna hata matukio mambo yanatokea katika nyumba yako. Wewe ndiwe mama imekupata huko na watoto, lazima uwe na roho ya kuvumilia na kusimama kama mama na kulitatua lile jambo. Kama ni mzee mambo imetokea, simama na hilo jambo na ulitatue kwa kustahimili na kwa kuvumilia. Uwe na roho ya kuvumilia. Waswahili wanasema roho ngumu, lakini sio roho ngumu inayoharibu, ni roho ngumu inayotengeneza. Yaani uko na msiba wako kwa Yesu. Ninamshukuru Yesu kwa kuniokoa na hasa kunifanya kuwa mtumishi wake. Nasema ni asante kwa hiyo neema, maana sio wengi wamekirimiwa neema kama hiyo. Lakini kwangu mimi nashukuru sana. Niko na mke mmoja, watoto watano na wajukuu kadhaa. Makofi kwa Yesu. Leo wacha nizungumzie habari za kuwa na roho ya kustahimili. Ujumbe wangu ni roho ya kustahimili. Nimezungumzia kuhusu ugonjwa niliopitia, na kweli katika huu ugonjwa nimestahimili mambo mengi. Yaani kutembea uwezi, homa nayo imekubana, mambo yote imekuwa sivyo. Na wenzako tu wanaenda vizuri. Lakini kwa hicho kipindi, stahimili ama vumilia. Kuna vipindi tutapitia, ni dhahabu inachomwa itoke upande ule ikiwa nzuri. Lakini narudia jambo hili, wewe uliye hapa, tafadhali usihambwe. Simama na huo msimamo. Kuna mwingine atakwambia kanisa sasa ina watu kidogo, sasa mimi pale mimi siendi, nataka watu wengi. Palipo na watu wengi ndio watu wanaenda vinguni. Wewe na imani yako tu unaenda, wewe peke yako. Kwa imani yako unae? Simama na hiyo imani ulionayo. Na mimi nakwambia msimamo wako utakupa uzima. Utaweza enda kwa wengi. Na kumbe hata ndio unakengeushwa kabisa. Na kuna watu wameanza kujifariji. Inanishangaza sana kwamba kuna watu wameanza kujifariji kwa mambo fulani. Ah, urembo si shida. Si shida, yale yalikuwa ni ya mapenzi tu ya akilini mwake. Mambo yanakwenda kwa waganga si shida. Lakini wacha nikwambie, ukirudi kwa matapishi utamuona shetani kwa macho. Atakuja yeye mwenyewe, hata kama mapepo tena atakuja yeye. Na wachache watakao simama watamuona Bwana. Makofi kwa Yesu. Kustahimili, kuvumilia. Uteule wako unaweza kuvumilia magonjwa, unaweza kuvumilia majaribu, unaweza kuvumilia vita. Ndio ukamilike kuwa uteule, ni lazima uwe na roho ya kustahimili
ama kuvumilia. Wengine hata washavunjika moyo hawaji kanisani kwa sababu wameisha kabisa na hawakumalizwa na mtu kwa matendo yao, washarudia kila kitu. Sasa anasema niende nikafanye nini? Amejimaliza mwenyewe. Lakini wewe usiige mtu, fuata Kristo mpendwa. Fuata Kristo. Zaburi 11:5 soma. Watakaojaribiwa ni wakina nani? Majaribu yapo. Lakini wale watakaojaribiwa ni akina nani? Ndio jiulize mimi nani ni nani katika ufalme wa Baba yangu Yesu Kristo. Kuna majaribu, kuna vita, kuna kila aina ya mapito. Lakini hayo mapito yamepangiwa kina nani? Alafu jiulize kwamba mimi ni nani kwa ile andiko. Soma Zaburi 11 mstari wa 5. Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 11 mstari wa 5. Ndio. Soma kwa uweza wa Yesu. Yes. Bwana mjaribu mwenye haki. Bwana humjaribu mwenye haki. Bali nafsi yake. Bali nafsi yake. Humchukia asiye haki. Humchukia asiye haki. Na mwenye kupenda udhalimu. Na mwenye kupenda udhalimu. Bwana humjaribu mwenye haki. Mimi na wewe tunajihesabu wapi? Wenye haki. Bwana atatujaribu sisi ili aone kwamba unajiita mteule, unajiita mwokovu, unajiita mwenye haki. Haka kahoma utakavumilia, haka kagonjwa utakavumilia, ama nilio kwa waganga. Nakwambia ni ratili nzito sana, kama huko rohoni utanielewa. Kwa nini Bwana hujaribu mwenye haki? Ili aone kwamba yeye ni dhahabu na anaweza kustahimili na kuvumilia. Lakini ameleta kahoma, pigia Yesu makofi mazuri. Ameleta kahoma tu, ameleta kidonda kidogo tu, ameleta mambo madogo. Tayari ushamuacha, umerudi kule bu. Usifikirie mwenye haki ajaribiwe. Na hii ninawaambia, wenye haki ndio wana majaribu mengi sana, na tutapitia mengi. Maana hiyo haki yetu lazima tuilinde, na ndio wengine waige. Ni lazima tuvumilie. Kama nimeshikwa na homa, okay, kwa mfano tu niseme mimi mchungaji nimekamatwa na homa na niko na hivyo vidonda na mdudu wamekuja, alafu nione niko Makadara hapo nimepanga foleni, mchungaji amepanga foleni, panga foleni. Jamani, nitahubiri tena Yesu anaweza? Nitasema Yesu anaweza? Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi leo nakupa siri moja, na naisema nikiwa rohoni, yoyote atakayerudia matapishi kwa njia isiyo sawa, huyo mtu lazima hayo magonjwa na hayo mapigo yatamuandama siku zote. Maana ushajua ukweli, si sawa? Alafu unarudi tena pale pale. Ni hatari kubwa sana. Hatari kubwa sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu anaweza kukujaribu. Bwana anaweza kukujaribu. Ukakosa kazi. Kazi ukaikosa. Mwaka ama hata miezi mingi una kazi. Lakini vumilia, stahimili, usiende kwa mganga ukafungiwa hirizi kiunoni ili upate kazi. Nakwambia utakuwa umerudi kwa matapishi, na hata hizo kazi hutawahi pata tena. Makofi kwa Yesu. Ushuhuda unaotia moyo wakati mama Benson anasema nimekuwa na homa na mtoto naye akaja na sikuenda kwa waganga. Ni Yesu ametenda. Ah, si inapendeza jamani? Eh? Inapendeza. Wapendwa, tumerudi nyuma. Tumerudia mambo ambayo tuliacha. Roho analia, roho anasikitika. Mbona tumejifariji viwango vya kurudia matapishi? Inasikitisha wapendwa. Kama uko na mimi katika hii safari, vumilia majaribu. Makofi kwa Yesu. Zaburi 14:5 soma. Zaburi 14 mstari wa 5. Zaburi mlango 14 mstari wa 5. Ndio. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi. Hapo ndipo walipo ama hapo ndipo walipoingiwa na
hana hofu nyingi, si sawa? Eh, sawa, eh? Maana Mungu yuko pamoja na kizazi cha hai. Maana Mungu yuko pamoja na kizazi cha haki. Sawa. Tosha tu. Maana Mungu yuko pamoja na kina nani? Kizazi cha haki. Wewe unajihesabu katika kizazi gani? Eh? Sasa ikiwa wewe ni kizazi cha haki, Mungu yuko pamoja nawe. Mungu anakaa na kizazi cha wewe haki. Makofi kwa Yesu. Maandiko yanasema hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi. Wenye dhambi wataingiwa na hofu nyingi. Maana Mungu yuko pamoja na kizazi cha haki. Wasio haki wataingiwa na hofu nyingi ya mgini. Na wenye haki Bwana yuko pamoja nao. Makofi kwa Yesu. Kama wewe ni kizazi cha haki, Bwana yuko upande wako. Kwa lolote utakalopitia, Bwana yuko pamoja na. Lakini wataingia hofu nyingi wasio haki, maana hawana Bwana na sio kizazi cha haki. Mpendo, ukiamua kuokoka, uokoka katika roho. Mpende Yesu katika roho. Usikubali kurudi nyuma. Simama na Yesu Kristo, naye atasimama pamoja na wewe. Makofi kwa Yesu. Kustahimili, kuvumilia. Kuna hata matukio, mambo yanatokea katika nyumba yako. Wewe ndiwe mama, imekupata huko na watoto. Lazima uwe na roho ya kuvumilia na kusimama kama mama na kulitatua lile jambo. Kama ni mzee, mambo yametokea, simama na hilo jambo na ulitatue kwa kustahimili na kwa kuvumilia. Uwe na roho ya kuvumilia. Waswahili wanasema roho ngumu, lakini sio roho ngumu inayoharibu, ni roho ngumu inayotengeneza. Yaani uko na msimamo. Makofi kwa Yesu. Kuna wakati tunafiliwa, kuna wakati tunapatikana na magonjwa, kuna wakati wenzetu wanaumia, kuna wakati tunapata ripoti mbaya mbaya, mengine ya maafa, mengine ya kila kitu. Lakini je, wewe kama mama, wewe kama mzee, unaweza kustahimili ripoti kama hizo? Unaweza kuvumilia habari kama hizo ambazo kwa macho ya mwanadamu hayapendezi, lakini yamekufikia? Sasa kama mtu uliyemteule, leo ninakufundisha. Ikiwa ni habari za maafa, sisi wateule hatulii. Ni kawaida ya wanadamu kulia. Lakini wewe kama mteule, ikiwa unaelewa wokovu wako na unaelewa ni njia gani unaenda, hautalia kwa sababu ya habari za maafa, maana unajua sote tunaelekea huko. Sasa hiyo ndio kuwa na roho ya kustahimili na roho ngumu inayojenga. Maana utakapolia wewe, na wengine nao watafuatia, na hilo jambo litazaa mambo mengi. Yeremia, soma Yeremia 31 mstari wa 16. Jamani, tuwe na roho ya kustahimili mambo ya matukio yanayotutokea, vita tunavyopigwa, matukio tunayofanyiwa. Kuna mahali unawezaenda ukadharauliwa, kuna mahali unawezaenda ukaitwa majina ambayo sio. Je, unaweza kuvumilia ama utakuwa Bruce Lee baada ya dakika chache? Maana kama una uvumilivu, wewe ni Bruce Lee tayari. Utakuona juu ya hewa na utarudi hapa bila meno tatu, kwa sababu umekosa kuvumilia. Wacha waongee, kuwa na roho ya kuvumilia, kuwa na roho ya kustahimili. Tusiwe watu wa kuchukulia mambo rahisi rahisi, bali tuwe watu wa kuangalia jinsi tunavyoenenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wengine wengi wako hapa ndani ya tuko nao sasa hivi, sio kwamba ati wameenda wapi, wamekengeuka tu, wameshindwa njia ya kufuata, njia ya kufuata. Yaani wamechanganyikiwa kwa sababu ya kurudia matapishi. Wewe mpendwa, umesikia ujumbe huu leo, usirudi nyuma. Kuwa na roho ya kuvumilia majaribu. Vumilia vita tunavyopitia. Hivi niko na wewe hapa kanisani,
kama kutakuwa na matukio na hunivumilii, basi jua Yesu atakuhukumu kwa kutomvumilia mtumishi wako. Maana inafaa usonge na mimi tupeleke hili dao lifike mbele. Sisi sasa Yeremia 31 anzia mstari wa 15 kama sikukosea. Kitabu Yeremia 31 mstari wa 15. Ndio. Bwana asema hivi. Sauti imesikiwa Rama. Sauti imesikiwa Rama. Iliyo na maombolezo mengi. Iliyo na maombolezo mengi. Raheli analilia watoto wake. Asikubali kufanikiwa kwa watoto wake. Asikubali kufanikiwa kwa watoto wake. Kwa kuwa hawako. Kwa kuwa hawako. Ndio. Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Zuia sauti yako. Zuia sauti yako. Usilie. Na machozi yako. Zuia 16. Bwana asema 16. Eh. Bwana asema hivi. Ndio. Zuia sauti yako. Zuia sauti yako. Usilie. Usilie. Na macho yako yasitoke machozi. Maana kazi yako itapata thawabu. Nao watakuja tena toka nchi ya adui. Hivyo asemavyo Bwana. 17. Ndio. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho. Asema Bwana. Asema Bwana. Na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. 18. Tosha tu. Mpendwa, andiko linatusisitizia ya kwamba maombolezo yako mbele yetu. Haleluya. Maombolezo yako mbele yetu. Tusilie watoto. Maana watoto wetu ni wengi. Mstari wa 16 Bwana asema hivi, zuia sauti yako. Usilie na macho yako yasitoke machozi. Makofi kwa Yesu. Tuko katika kipindi cha wokovu. Ukishaokoka mambo ya kulialia ovyo imeisha. Ni kama unanielewa. Ndugu yako akifariki, sema asante kwa Bwana, maana kazi yako ni safi. Ujumbe ni mzito kwa sababu ni ndugu huyo. Mama yako akifariki, mwambie Yesu ni asante, maana kazi yako haina makosa. Hiyo ndio roho ya kustahimili. Raheli watoto wake walipotea wote, lakini anaambiwa kwamba usilie, vumilia, macho yako yasitoe machozi. Mimi nakwambia leo utatokewa na mambo mazito katika maisha. Utapoteza mpendwa, utafanyiwa mambo mabaya mabaya, lakini usilie, maana machozi yako ya siku moja yatarudi na raha yake. Makofi kwa Yesu. Mstari wa 17 hapo hapo inasema, tena liko tumaini kwa siku za mwisho. Liko tumaini, usilie, tumaini liko kwa siku za mwisho. Katika maisha tunafiliwa. Mamako amefariki, babako amefariki, lakini kama mteule wewe, hufai kupiga nduru, hufai kumimina machozi. Unafaa kuwa na roho ya uvumilivu, roho ya kustahimili, ukijua kwamba kitendo hiki kimetoka kwa Bwana na Bwana pekee ndiye anayeweza kutenda kitendo hiki. Utukufu urudi kwake. Ninakutia moyo mpendwa, kuna hali zitakutokea. Kumbuka ya kwamba umefiliwa na baba na mama, lakini kuna watu pale, wewe ni role model wao, wanakuangalia wewe. Sasa wewe ndio umepaza sauti duu, unakimbia huku na huku, wale watafanya nini? Machozi yamemiminika. Kuwa role model nzuri. Yes. Inajua ni ngumu, lakini katika wokovu hakuna lililo. Makofi kwa Yesu. Mama ameenda, mama ametuacha. Kwa mfano ya mama ametuacha hapo nyumbani, basi ui, mama yangu, kuanzia asubuhi mpaka jioni watoto wanakuchungulia, hata wanacheka, wanakuwa baraka, maana baba amechanganyikiwa. Wewe baba ndio unafaa uvumilie,
Watoto wangu mnajua tunazaliwa na tunakufa. Kwa hivyo nyanya yenu ameenda, tuvumilie. Kesho naenda nyumbani kutengeza mambo. Na uko sawa kabisa, lakini ukiingia chooni lia kidogo. Lia kidogo hapo chooni alafu kitoka uko sawa. Makofi kwa Yesu. Yaani ni uchungu, lakini sasa kwa ajili ya image yako. Wewe ni nani? Wewe ndio unayefundisha watu mambo mazuri, wewe ndio unayesema mambo mazuri kanisani, lakini sasa unalia tu. Na unajua kwamba kuna tumaini baada ya kutoka hapa ikiwa uko ndani ya Yesu. Unalia nini? Watie wengine moyo ili nao wasimame kama wewe. Sauti yako isitoke. Ninawaambia hivi, haya ni mambo yatatokea. Lakini kumbuka haya mafunzo ya leo. Pigia Yesu makofi. Ninashukuru sana Yesu kwa mama pasta kimewahi kumtokea. Na ninashukuru sana kwa sababu ni mama ambaye amesimama. Mama yake mzazi alifariki, simu ikapigwa. Na mimi nikashinda hapo mpaka nilipoenda jioni ndio ananiambia. Tena ananiambia kwamba kazi ya Yesu iko sawa. Hakupiga nduru, hakulia, lakini amejifunza jambo moja ya kwamba kazi ya Yesu haina makosa. Na aliyemleta ndiye aliyemchukua. Sikumuona mke wangu kulia kwa ajili ya kifo cha mama yake, ila tulipanga tutaenda vipi. Makofi kwa Yesu. Ninajua wengi wenu si rahisi kustahimili, lakini ninawaambieni kama kweli unataka kuwa mteule anayejua siri za mbinguni, mambo hayo yakikutokea, maandiko yanasema sauti yako isisikike na machozi yako yasionekane. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hiyo ndio hali yetu kama wateule. Mama Rebeka nuru sana. Mama Rebeka. Amina, amina. Mama kiongozi wa mama, niambie nuru sana. Inatakikana uwe na roho ya kuvumilia, ujenge wanaokuja. Kwa mfano mimi mchungaji sasa nimetokewa na jambo kule ndani. Mkija kanisani niko hapa. Sasa waniombea ama wafanye nini? Unakuwa na roho ngumu iliyo nzuri ya kustahimili. Wewe ni mtu unaweza kuvumilia. Na ukivumilia hiyo, hata majaribu ya magonjwa yakija, utavumilia chini ya Kristo ili akuponye, utatoka nje ya Baba. Makofi kwa Yesu. Uvumilivu na kustahimili ni jambo jema sana. Hebu tuangalie ndugu yetu Ayubu. Ayubu, tuangalie ndugu yetu Ayubu moja, anzie 21. Mambo yaliyomtokea Ayubu ni mazito, soma mtumishi. Watoto wote wameenda, nyumba zote zimeenda, kila kitu kimeenda. Ayubu anatamka sasa. Wewe ndio Ayubu wa leo, utatamka nini? Yote limeenda. Mpaka bibi amekwambia, wewe nani na huyo Yesu wako? Kaeni kando, umebaki wewe peke yako. Soma mtumishi Ayubu 1:21. Vyote vimeenda. Vyote Ayubu amekosa. Bado nini? Makofi kwa Yesu kwanza. Atwende mtumishi. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 21. Akasema. Akasema. Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi. Nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa. Na Bwana ametoa. Na Bwana ametoa. Jina la Bwana na libarikiwe. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Makofi tena. Unaweza kustahimili, watoto wameenda, mali zimeenda, kila kitu kimeenda, wewe nao umebaki na majipu na magonjwa. Utastahimili ama utanungunika? Lazima ukimbie kwa mganga tu. Lazima ukapewe tembe tu. Maana lazima utakosa uvumilivu. Lakini roho wa Bwana akikaa ndani yako, unachukulia haya ni mapito na hichi ni kipindi. Ninakufundisha kuwa na roho ngumu ndani ya wokovu. Wokovu sio mchezo wapendwa.
Hata katika ile Mathayo 11 inasema wenye nguvu ndio watakaoteka. Yohana anasema ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu. Wokovu sio mchezo, ama sio mchezo wa kuigiza utie mguu alafu utoe. Ukishaingia katika wokovu, simama na ukweli wa Bwana. Ayubu anasema vitu vyote vimeenda hivyo vyote, lakini hapa duniani nilikuja nikiwa uchi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Filisa sawa? Je, wewe umepoteza mtoto mama? Mtoto ameaga. Uko naye kwa nyumba. Utasema Bwana alitoa amechukua. Ama ni nduru nyumba yote hiyo. Majirani wote watambue kama kuna jambo hapo. Hatari sisi ambao ni wateule tuwe mstari wa mbele kuwa role model. Yesu alipeana mtoto na yeye ndiye amechukua. Ndiyo. Kuna uchungu kama wanadamu, tunao uchungu. Lakini fikiria kwamba uchungu huo utakupeleka wapi. Mpe Yesu nafasi atawale moyo wako na umwambie nipatie mwingi. Makofi kwa Yesu. Ni mfano ambao si mzuri kuutumia, lakini kwa sababu unajenga nitautumia tu ili upate kunipata. Ndugu yetu Karagwe alikuja kupata hasara ya mtoto hapa kanisani. Mtoto alifariki mtoto hapa. Na wapendwa, acheni niwaambie, sikusikia nduru ya mtu yoyote hapa, bali nilisikia kelele za maombi wakati tunaomba. Pigia Yesu makofi. Na wakatambua ya kwamba hii ni kazi ya Bwana, haina makosa. Na badala yake huyo Bwana ashawabariki na mwingine ambaye anakimbia kimbia hapa kwa sababu walivumili. Makofi kwa Yesu wapendwa. Kwa mvumilivu ndio nikawaambia kuna watu hapa kanisani hata ukafanyaje watabaki kwa imani, kwa sababu hicho kitendo kilikuwa ni cha kumtoa Karagwe kanisani pamoja na mke wake. Lakini Karagwe hakulia, bali tulishauriana na mambo ikaenda sawa. Ningekuwa ni hapa Pastor Ngoro, mnamuona devil yule. Pastor Ngoro devil amenyakua huyo. Karagwe huyo. Lakini kwa kusimama na Kristo yuko mpaka sasa. Kuwa na roho ya kustahimili. Kuna matukio mabaya yatakutokea. Fatuma huyo amechomekewa na nyumba kule na vitu vyote. Vyote kabisa. Mpaka akalala baridini, bahari inapiga, wako kwa baridi. Fatuma hakumwacha Yesu. Kama ni wengine angemwambia Yesu, mimi hata natoka huku Chongoroni mpaka Bungurunu. Tena walichomea nyumba Kristo. Unioni tena. Wewe Kristo wewe. Utaniona tena. Lakini huyu hapa kwa sababu anavumili. Je, wewe unaweza kuvumilia? Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu Karagwe tuwe na huyu Jackson wiki iliyopita alikuwa hawezi hata kusimama. Lakini amevumilia kwa Yesu tukiomba. Na sasa hivi anafanya kazi ya Yesu. Mbona wewe ikikukamata kidogo watafuta waganga? Sikukatazi. Nenda. Lakini nakuambia jambo moja, unakaribisha roho ya kwenda hasara. Hautawahi weka hata peni. Maana yule mganga na yule shetani ashajua kuna pesa pale. Siku ukipata pesa tu ameleta kahoma, warudi kwa mganga. Lakini ukiwa kwa Yesu, hata kuna magonjwa huwa yanakuogopa. Yanakuogopa kabisa. Kama yule tukienda kwake yule yule wachana naye. Makofi kwa Yesu. Na yupo anamwambia Bwana, wewe ndio unipa, wewe ndio kazi ya Bwana haina makosa. Na mwisho akarejeshewa kila kitu. Kila kitu. Makofi kwa Yesu. Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. O Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. O Yesu peke yake ndiye tumaini.
Kubali, hiyo ni tuelewane. Utalalamika, utalaumu watu, utanungunika, utakimbia kwa waganga, utaruka miguu juu miguu chini, lakini hakuna jambo linalotendeka pasipo Yesu kuliruhusu. Kama ni ugonjwa umeingia katika maisha yako, jua Yesu ameruhusu ugonjwa uje, na yeye ndiye ana uwezo wa kutoa. Makofi kwa Yesu. Tusipone jeraha kwa juju. Tusipone jeraha kwa juju. Maombolezo 3:37. Ewe mwenzangu uliye hapa, uko mahali pa sawa. Shikilia imani yako. Hata ukaenda wapi, huko unakoenda kile ulichoshikilia ndio kitakupa tikiti. Sio kwamba wale walio wengi ndio watakupatia tikiti yao. Mama, kile ulichoshikilia wewe ndio tikiti ya pigia Yesu makofi. Na vijana wetu, nawaomba, nawaomba sana vijana wetu, mwache huo mchezo. Kuingia hapa 5:30 utakuta tumeenda utakukuta tuko Yerusalemu. Wewe unatafuta kanisa lilikuwa hapa, kanisa lilikuwa wapi? Register imechukuliwa asubuhi. Vijana raukeni, mtusaidie kufuta viti, mtusaidie kupanga viti, mtusaidie hata kufundisha wenzenu wadogo. Sasa mnaingia 5:30, 6:00. Jamani, register sishaenda. Register imeenda, hata ukija hata dance huwezi dance, maana jina lako halipo. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri. Raukeni vijana, na waomba raukeni, tutumike pamoja. Wewe unaweza kuona kanisa hakuna watu asubuhi, wewe jiangalie wewe na nafsi yako. Kuna kitabu ambacho ni Luka 23:27. Yesu anapigwa akielekezwa Golgotha. Luka 23:27. Yesu anapigwa akielekezwa Golgotha. Wamama wa Yerusalemu wanamlilia Yesu wakimwambia, Bwana, wanakuonea hawa. Wewe huna dhambi yoyote, Bwana, wanakuonea. Yesu akawaambia jambo moja, msinililie mimi, bali jililieni nyinyi na watoto wenu. Maana kama wanaweza kutendea hivi mti mbichi, je, mti mkavu watautendaje? Pigia Yesu makofi. Wewe ni mti gani? Wewe ni mti gani? Mti mbichi unatiwa kwa moto tu unashika. Na mti mkavu unatiwa kwa moto. Lakini wewe ni mti gani? Mti mbichi. Vumilia. Pale Yesu alikuwa anaonyesha ishara gani? Ya kuvumilia mapigo, si anapigwa. Lakini hakulia, alimwambia nyinyi hata msilie pia nyinyi. Mimi natandikwa hapa, naenda kuangikwa Golgotha. Lakini msinililie mimi, jililieni nyinyi wenyewe. Yeah. Nyinyi wenyewe na watoto wenu. Makofi kwa Yesu. Shetani ni mbaya, na akikukamata ndugu yangu, akikukamata utakiona. Maombolezo 3:37. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3:37. Ndio. Kwa uweza Yesu. Ehe. Ni nani asemaye neno likafanyika? Ni nani asemaye neno nalo hilo neno likafanyika? Ikiwa Bwana hakuliagiza. Ikiwa Bwana hakuliagiza. Tosha tu. Ni nani anayeweza kusema jambo nalo likafanyika au kutendeka ikiwa Bwana Yesu hakuliagiza? Hivi jua kitu kimoja, ugonjwa utakao kushika wewe ni Bwana ameagiza. Sasa kama una uvumilivu na uwezi kustahimili, Bwana atakutambua kwamba wewe ni makapi na wewe ni lile tawi
ambalo litaondolewa kwenye ule mti. Kwa hiyo ukiona ugonjwa umeingia ndani ya nyumba yako, Bwana ameruhusu. Ukiona ndugu yako amekufa, Bwana ameruhusu. Ukiona mama yako amekufa, ni Mungu ameruhusu, sio mwingine. Sasa wewe rekesha shukrani tu kwa Bwana. Uwe na roho ya kustahimili. Kuna wengine wanasema kama Mungu umemchukua mama yangu, basi hata sina haja na wewe. Wanaongea kufuru kabisa. Hawajui kwamba mambo yote na wakati wake, na huyo naye mwambie hivyo ndio amesababi. Makofi kwa Yesu. Hapo nataka nikwambie jambo moja. Katika siku zote za maisha yako usiwahi kosana na watu kwa sababu ya matukio yaliyosababishwa na utukufu wa Kristo. Jambo moja ni kwamba boma lenu kumekufa mtu, unaanza kusingizia boma lingine kwamba wale ni wachawi wameturoga. Na maandiko imekwambia hata hicho kifo chenyewe kama Bwana angekuwa atake ingekuja. Sasa huyo jirani ambaye unamlaumu, unamlaumia nini? Si Bwana ameruhusu. Sasa hapa ndipo shetani hutupata napo. Unapata mtu amekufa kweli, mamake, ndugu yako, mjomba wako, unasingizia jirani, wale ndio wamemuua, wale ndio wamemroga. Wacha nikwambie, hata kama amerogwa na dawa kali namna gani, na Bwana hataki aende, hataenda. Amen. Kwa hiyo tuache machuki za kijinga jinga. Wao sisi hatuongee na familia ile, waliua ndugu yetu. Waliua vipi? Na hiyo roho kutoka ni mpaka baba aseme itoke. Wao wana uwezo wa kutoa roho? Hebu nisomee Mhubiri 8:8 tukiwa hapa. Hizi ndizo chuki tunazowekeana. Unakuta hata katika familia ndugu hawaongei kwa sababu ndugu mmoja anasema huyu akiua mtoto wangu. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kutoa roho. Hakuna. Hizo ni chuki tu ambazo shetani anatuwekea tusipate kuelewana. Mhubiri 8:8 tafadhali. Nikikamilisha hiyo, bado tuko kwa maombolezi. Mhubiri 8:8. Kitabu ni Mhubiri mlango wa 8:7-8. Ndio. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho. Aizuie roho. Aizuie roho. Wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa. Wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa. Wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile. Wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile. Wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoe. Wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoe. Tusizoee kuomba kusingiziana. Hivi sasa katika familia ni boma moja, ndugu haongei na ndugu kwa sababu mtoto wake alikufa, amepewa chakula na ndugu yake. Unaona mambo tunayofanya ya kipuzi hapa. Ndugu yako aale na mtoto wako yuko hapo asimpe, kwa sababu akimpa atakuwa amemuua. Jamani, sisi wateule tuondoke hapo. Tuondoke hapo. Maana hizi chuki zimejaa katika maboma na katika majirani na mafamilia. Unakuta mimi siongei na ndugu yangu kwa sababu mtoto wangu alikula kwa ndugu yangu na akaja akashikwa na homa akafa. Maandiko yanasema hiyo homa iliruhusiwa na Bwana, na hiyo roho nayo ikachukuliwa na Bwana. Ndugu yangu hana shida yoyote, na kama alikuwa na nia ya kumuua na Yesu hataki, basi huyo mtoto wangu hatakufa. Lakini kama ni Yesu amemsababisha yeye afanye hivyo, atakufa kwa sababu Yesu ndo ametaka mtoto afe kwa njia hiyo. Makofi kwa Yesu. Tunachukiana. Fulani ameua, fulani amefanya hivi, fulani amefanya. Tuondoke huko. Wewe ikitokea kuwa na roho ya kustahimili, mwambie Bwana asante. Kama kuna mkono wa mwanadamu, ni wewe umemruhusu wewe mwanadamu. Mimi nashukuru Yesu, nibariki tena na tena. Makofi kwa Yesu. Nikikumbuka mwaka wa 1999 nilikuwa na watoto watatu wakati huo 99, na yule msichana wangu mkubwa na Jimmy, na kulikuwa na mwingine msichana ambaye sasa hivi marehemu. Sasa mke wangu akatamani kwenda kutembea kwao kuona wazazi na pia kutembea kwetu. Nikampa fea akaenda na watoto wawili. Alienda na huyu mvulana Jimmy na huyu mdogo wa kike. Yule msichana mkubwa nikabaki naye hapa. Nikawa naishi naye mimi hapa.
Basi wakati huo 99 kama unaweza kuwa na kumbukumbu, kulikuwa hakuna simu. 99 simu zilikuwa hazijaingia, ilikuwa ni telegram. Mtoto ambao mgonjwa kule wanajaribu kunifikia hawanipati. Ikaenda mpaka kipindi cha mtoto akafa. Pia bado hawanipati. Wakazika. Mimi bado hawanipati. Nikija kupata telegram, mtoto ajazikwa na siku tatu kaburini. Nasema okay, ni sawa, imetokea ni sawa. Nikachukua gari na mimi nikaenda. Nilipofika kule nikaonyeshwa kaburi. Nikaenda na huyu chana wangu mkubwa huyu Masi. Alikuwa bado ni mdogo. Basi pale nikafanya mambo yangu nikaondoka bila kutaja jina la mtu kwamba fulani ameua mtoto wangu. Na nikaondoka na familia, mke wangu na wale watoto wengine, tukarudi. Wengi walikuwa wanatarajia nitataja fulani ndiye mchawi amenirogea mtoto wangu akafa. Sikupata upendo wa namna hiyo. Na kusema kweli, mtoto alipofariki tulibarikiwa na watoto wengine mpaka msichana akapatikana tena Dorcas huyu hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati mwingine unakuwa na roho ya kustahimili. Umetendewa ubaya, stahimili, vumilia. Utaenda kwa ofisi ya mtu akwambia toka nje, mbona mchafu mchafu hivi? Mwambia asante brother. Kaa nje upange laini. Kuwa na roho ya kujizuia. Wewe kumwambia asante unaweza kupata hiyo kazi na wengine wasipate. Maana amekutukana na umekaa na umemwambia asante na umengojea na umerudi tena ndani, atasema huyu ni mtu. Kama inavyosema katika Mwanzo 39 ama Mwanzo 41:37. Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Kuwa Yusufu. Mambo mengine madogo madogo yasikutatize. Zuia. Kulialia ovyo, wachana naye. Unaweza kupata mama mume wake ni mgonjwa kitandani. Mama analia kuelekea mami, ukienda tutabaki vipi jamani? Wa analia ukweli yule jamani. Mimi katika nyumba yangu hata nikiwa mgonjwa mke wangu ana appetite na anakula vizuri. Na mimi yake mgonjwa anakula vizuri. Hata roho ya kustahimili waweza kuzuia asiende. Unaweza kumkataza Mungu asimchukue. Sasa wajinyima chakula ya nini? Tafuna bwana. Makofi kwa Yesu. Hiyo inaitwa roho ngumu, roho ya kustahimili. Inasaidia sana. Pigia Yesu makofi tena. Maombolezo 3:37. Jambo lolote linalotutokea sisi, hilo jambo limepangwa na Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Hakuna litakalotokea ambalo halijapangwa, hakuna. Wacha tuende tukimaliza, na kama uko na swali utauliza. Waefeso 4:31. Maandiko yanasemaje? Uchungu wote, uchungu wote, na ghadhabu, na ghadhabu, na hasira, na hasira, na kelele, na kelele, na matukano yaondoke kwenu, na matukano yaondoke kwenu. Makofi mazuri. Uchungu wote, nitaiweka kwa uchungu wa kile unachosikia wakati roho yako imeumizwa. Kuna wale watapiga kelele, kuna wale wataweka hasira, kuna wale wataweka chuki, lakini maandiko yanakwambia ya kwamba katika hali yoyote inayotokea mbele yako, uchungu wote na hasira na kelele ziondoke kwa ingawaje liko hili unaweza kulifundishia kingine, lakini mimi nakwambia uchungu usikae ndani yako. Kila mara uchungu usikae wapi? Ndani yako. Uchungu utakaa kwa sababu hutaki kustahimili, kwa sababu hutaki kuvumilia. Sasa roho yako itamtaja fulani
umweke ndani. Sasa una uchungu kwa ajili ya fulani, na hilo jambo limetokea kwa sababu Kristo amependa. Kama unataka kuchukia na kuweka uchungu, mwekee Kristo kwanza, maana yeye ndiye anayesababisha mambo yote yanayotokea kwetu. Makofi kwa Yesu. Makofi. Wacha nisome andiko la mwisho, alafu niache nafasi ya maswali kidogo. Methali 16 mstari wa 4. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Barikiwe sote. Soma mtume. Kitabu ni Mithali 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam. Naam. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Imeisha? Tosha mtumishi. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Wapendwa, kuna wakati unaweza kwenda matangani ukasikia mtu anauliza, sasa jamani, amekufa kijana mzuri, kijana anayependeza, kijana ambaye angesaidia hii familia. Si amekufa huyu mlevi? Si amekufa huyu? Wanasema kabisa, kwa sababu huyu mlevi hana maana. Lakini huyu aliyefariki alikuwa na maana ya kutayarisha pale. Wacha nikwambie, huyo mlezi na huyo unayemwona mwendazimu ana maana sana hapo. Maana kama sio yeye, kaburi halitachimbwa. Hizo ndizo kazi za Bwana. Amemweka hai kwa sababu hii. Bwana amefanya kila kitu kwa wakati wake. Yeye hafi kwanza, ana kazi zake. Wewe utaona hana maana. Na kama si wako, basi utasema sasa huyu mpumbavu, mbona anasumbua sumbua hapa saa yote? Katika matanga anakuja anataka chakula tu hapa huyu. Hafai, lakini ana kazi ya kuchanga kuni kwa matanga zote zinazotokea hapo. Uta yeye ndio mchanga kuni. Na yeye ndio mtenga maji. Eh, akienda yeye watu wanaanza kusema, jamani, nani atatokea maji? Fulani alikuwa hapa. Ana kazi ya kila mtu ama kila kitu kina kusudi lake. Na yule anayeondolewa pia, Yesu anamuondoa na kusudi lake. Unaweza kama kijana mdogo ameondoka ukalalamika, kwa nini ameenda mapema? Lakini Yesu anajua huko mbele labda angekengeuka. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo usione mtu ama usione kitu kwa kidharau. Kila kitu na maana yake na wakati wake. Yeye hana kazi zingine, lakini ukitokea matanga ana kazi. Atateka maji, atachimba kaburi, atachanga kuni, nyingine. Atalia pia, atasimulia wenyeji. Si ndio hiyo tunakataa? Mlenje hawalia. Atapata sauti. Hapia. Na wewe utamuona hana maana, si ndio? Ana maana yake. Kwa hiyo tuheshimu kila mmoja kwa taratibu za, lakini tuwe na roho ngumu ya kustahimili majaribu wapendwa. Kutostahimili majaribu ndio kunafanya tunaangukia tena. Hata katika mambo na ndoa, unakuta mwanaume
asipoweza kustahimili kuvumilia vile hana kazi ama hana pesa, ataangukia kwa sugar mami ambaye huwa anamsumbua kila siku na gari lake. Sasa kwa kutostahimili kwamba mimi hata kama sina kazi lakini Yesu atafungua njia, anaanguka kwa sugar mami, unamwona amebebwa na gari kubwa, akirudi ana pesa, ashara amerangwa. Lakini angestahimili, angestahimili ya kwamba mimi siwezi kumkosea mke wangu, hata kama sina kazi, wacha nipigapige tu, nitapata kwa uwezo wa Bwana. Na kweli haitachukua muda, Yesu atafungua milango. Lakini mwanaume anakuwa rahisi kwa kuchukua pesa za haraka. Na sasa hivi nimeona wanaume wengi kwa kukosa kazi amejisajili kwa devil worship za haraka hizi. Anaambia wewe toa, sina watoto watano, toa mmoja tu. Alafu sisi tunakumwagia pesa. Amekosa kustahimili. Kukosa kustahimili kutatukosesha mbingu. Wengi wanafanya vituko kwa kukosa kustahimili. Wewe vumilia hicho kipindi ulicho nacho. Huna kitu kweli. Wewe ni mgonjwa kweli, lakini mwambie Baba. Baba wewe unaweza. Fungulia milango, naye atafungua milango na mambo yote itakuwa sawa. Unakuta mama anamwacha mumewe kwa sababu hana kazi. Mimi naenda kwetu bana, siwezi kula mboga hapa kama sungura, kila siku mchicha tu hapa, umenisijize, naitwaje sukuma na mchunga. Mimi huku nitoa kwetu nije nile mchunga hapa, mimi si sungura. Mimi naenda kwetu. Amekosa kustahimili. Akiondoka tu Bwana anaandikwa boti na mshahara wa milioni 6. Kwa ameondoka Bwana anapata kazi ya milioni 6. Amekosa kustahimili. Alafu napata anarudi, nataka kurudi kwangu. Nataka kurudi kwangu. Huku nivumilia wakati wa shida, nami sitakuvumilia wakati wa shida yako. Tuvumilia. Makofi kwa Yesu. Stahimili hali yoyote unayopitia. Vumilia hali yoyote unayopitia. Na Yesu yuko pamoja na wenye haki. Zaburi 14:5. Mungu yuko pamoja na wenye haki. Na kama wewe ni mwenye haki, kwa huo ugonjwa vumilia. Kwa huo kukosa kazi vumilia, yeye yuko pamoja na wewe. Pigia Yesu makofi na Yesu. Kama nipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Mwokozi yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi yeye ni mwema. Yeremia hapo hapo. Yeremia hapo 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 napaona hapo. Inasema kwamba mimi sikuwazi mabaya bali nakuwazia mema. Yeremia 30 mstari wa 3. Naomba nimekosea. 29 ziko mbili basi, kuna nyingine hapo inasema hivyo. Ni hivyo hivyo tu, zote zimesema pamoja. Bwana anatuwazia mema wala si mabaya. Hebu someni hapo. Yaani mawazo ya Mungu kwetu ni mema. Sasa wewe mwenye haki, mbona una homa na unababaika? Mbona una kazi na unababaika? Mbona umefiliwa na unababaika? Bwana anatuwazia mema wala si mabaya. Makofi kwa Yesu. Inapendeza, inapendeza, inapendeza. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Baba. Karibu. Imbia Yesu, imbia Yesu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Baba. Makofi.
Ni nafasi sasa ya mtu aulize swali. Nimemalizia na mambo ya ndoa, lakini naweza kusema ya kwamba ndoa iliyokuwa nzuri kuliko zote ni ndoa ya Adamu na Eva, si sawa? Hawakuwa na baba mkwe na mama mkwe, na pia hakukuwa na side chick. Yaani kama ni mama hana shida na baba kuna wengine atampokonya. Sizo ndio ilikuwa na raha. Baba mkwe kupiga simu za Eva ya ku? Hakuna baba mkwe na mama mkwe na hakuna mpango wa ka? Tulikuwa na ishi vizuri kweli. Hiyo ndio ilikuwa na raha. Hiyo Jackson yako iwe hivyo. Hakuna mpango wa tano na hakuna baba mkwe na mama mkwe hapo. Wako kwa Yesu. Inapendeza, inapendeza. Alafu kitu kingine ambacho kinatumaliza kabisa ni wivu. Unakuta wewe mama utaki kuona namba ya mwanamume ya mwanamke kwa simu ya mumeo. Mama kabisa ukiona Catherine nani huyu? Karo nani? Wivu hiyo, si ndio? Unataka awe na wanaume watupu kwa simu, kwani yeye ni shoga? Wanaume namba za wanaume zote kwa simu yake yeye ni shoga. Lazima kuwa na mchanganyiko bwana. Wacha wivu bwana, sio angalie. Karibuni, karibuni. Hiyo ni by the way. Yesu anatenda kwa ndani ya Meroya. Haya, twende twende twende. Aliye na swali, nawapenda sana wana Meroya. Na mimi nina imani tunaenda mbali. Hii meli unaweza kuiona ni kama haijajali kama ina yumba yumba, lakini itakaposimama abiria watajaa. Na meli itasonga mbele. Haya, twende twende twende, karibu wewe. Oh mama nani? Jamani Yesu kidogo kanisa, naomba tuhubiri pamoja. Hukupata nafasi ya kuhubiri leo. Changizo lako la andiko ambalo yoyote atasema itakuwa umechangia katika ibada ya leo. Sikiza vile anavyoongea yule mama. Kama kuna jambo unaweza kuongea, ongea ili nisihubiri mimi na nimalize mimi. Sio desturi ya wana Beroya. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumisha nikumbusha kitu. Kuna wakati kule kwetu nyumbani dadangu alipofariki, niliona kijana mmoja yeye kazi yake tu mtu akifa akisikia tu kilio, hiyo siku ya kwanza mpaka mwili uwepo chini, anachotea watu maji na halipwi. Nafikiri duka lao alimuona anachota maji peke yake, na haulizi na halalamiki na halumuniki. La pili ni kuhusu ile mahubiri ya kwanza ile ukianza. Kuna andiko sikumbuki Timotheo ama Tito linasema aliyekiona kipawa cha mbinguni akakiacha mwishoni, nafikiri ni mbaya zaidi. Waibrania 6:4 ama 4:6. Aliyekiona kipawa. Waibrania hiyo. Waibrania hapo, wacha kuangalia. Waibrania 6 ka 6:4 kama sikukosea, ama 4:6, lakini nadhani ni 6:4. Wacha tuangalie Waibrania. Waibrania 6:4. Kwa hivyo aliyekiota kipawa cha mbinguni akakiacha. Kwa mfano, sasa mimi najua madawa si mpango wa Mungu. Sasa hii nimeacha imani na rudi kwa madawa. Ule mwisho wangu utakuwa mbaya zaidi. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukitapika tusubiri matatizo. Amen. Amina. Na wengine wataona haya hata kuja hapa. Yaani nafsi yao itawahukumu kwa matendo waliofanya. Na pia wanaweza kujiunga na wenzao ambao wanafanya hivyo. Lakini wewe usivunjike moyo, maana dinari yako iko pale pale pale. Uwe na msimamo. Amina. Msimamo. Msimamo wa imani. Methali 16:4, kila mtu kila kitu na sababu yao. Umesikia ushuhuda huo, kijana yeye kazi yake ni kuchota maji na halipwi. Bora apewe labda chakula inato. Na hiyo ndiyo kazi yake, na Yesu amemweka kwa sababu hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninapendeza tunapochangia pamoja. Mpatie ndugu wetu pale microphone asonge nayo. Tuko na muda mzuri wa kama nusu saa hivi ama dakika 20, maana ni saa 6:30. Amina. Mina swali. Sema kama mwanaume mwokoka na mwanamke hajashika imani. Alafu
mke wako ni mgonjwa. Ehe. Ma, tuanze kwanza kama na mimba. Ehe. Akwambia umpeleke hospitali ama ni hospitali, wewe unahitajika upeso pesa. Ndio. Au kama mke ama watoto ni wagonjwa, akwambie mpeleke ama aende alafu unahitajika upeso pesa. Utafanyaje? Amina. Amina. Karibuni jamani. Swali limeulizwa, mke wako ni mgonjwa, anataka kwenda hospitali, mke wako ana mimba, kuna skani, kuna mambo mengi kule, na wewe ni mteule. Je, ama aende alafu akwambie kwamba bili inadaiwa, uende ukalipe. Unasemaje hiyo? Karibuni wapendwa, karibuni wapendwa. Ni swala zuri sana ambalo linakumba wanandoa, lakini kumbuka ya kwamba huyu mmoja si mteule kama alivyosema ndugu Eric. Ni sawa? Yeye si mteule. Kwa hivyo karibuni sana, tuhubiri pamoja. Utafanyaje kama mzee? Karibuni wazee, naona mko hapa. Utafanyaje kama mzee na mke anakusukuma kwamba mimi nataka kwenda, mimi nataka hivi, mimi nataka hivi, na sio kwa upande wako? Karibuni sana, karibuni sana. Maandiko inasemaje na wewe unasemaje? Karibu, peana mic kwa mzee yoyote wa Beroya, maana swali limelenga wazee. Lenga tu mzee yoyote ambaye umemwona ameshangaa kidogo. Amina. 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 Mimi nitajaribu kujibu. Tumsifu Yesu. Amina. Eric amesema kwamba huyo mke unaishi na yeye si wa imani. Wewe uko na imani. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa yeye ameenda hospitali na ametibiwa ama amefanyiwa yale ambao wale wanafanya na wewe unaambiwa kulipe pesa. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa mimi nitasema hivi. Ndio. Kwamba kwa sababu yule hajaamini na mnaishi na yeye, itabidi ulipe, maana usipolipa kutatokea mambo mengi. Ndio. Kutatokea mambo kule kwao kule. Ehe. Hata unaweza kukosa huyo mke, maana sasa utaambiwa wewe hujali. Yes. Maana usipolipa kumbuka watu wako watakuja wali. Ndio. Walipe. Na itakuwa ngumu kuwaelezea hiyo imani yako. Eh. Ile wewe unaamini, maana wao hawatakui mambo ama hawajaelewa. So itabidi ulipe ili umkomboe, usije kumuelezea kwa pole. Siku moja atakuja kuamini na mtatembea barabara moja. Tumsifu Yesu. Amina. Nikisema hivyo ni kwamba hata mimi pia nilipata. Kuna mtoto wangu anasoma bara kule kwa anti yake. Tukapigiwa simu, amelazwa hospitali, pesa zinatakikana. Amelazwa tayari kwa dozi huko, anaendelea kushughulikiwa. Na huko tunaambiwa bili inatakikana pesa fulani. Hatungeweza kung'ang'ana na yule anti yake, sisi tuna imani, sijui Yesu hataki hayo, ilibidi tutume pesa. Maana usipotuma hatoki pale. Ndio. Atashikwa mateka pale. Ndio. Kwa nini tutume pesa? Ili mtoto akombolewe pale, maana hawajaamini. Amina. So hatukutaka vita na wao, maana maandiko yanasema tuwe na amani na watu wote. Mimi nitakujibu. Amina. Kuna mwingine? Wapendwa. Sawa tena. Tumsifu Yesu. Amina. Mimi si kama ni mimi kama ni wewe, maana nilishakuwa mwingine sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa najibu. Kama ni hivyo na huyo mmoja amesimama mbele ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna viwango vya imani katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaweza kupata huyu mwanaume imani yake iko thabiti, imesimama sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwamba anaweza kuamuru kitu na kwa imani kikawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili amjenge huyo mke wake, amuinue katika imani, itampasa kwamba sasa kuna vitu vingine si vyote atakubaliana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa yule mke mtoto ni mgonjwa hiyo siku. Yule mwanaume akamchukua yule mtoto akamwombea na akamwambia, mke wangu,
hizi pesa hapa ni za hospitali na huyu mtoto hapa nimemwombea. Lakini ukitoka naye hapa hata kabla ufike hapo atakuwa amepona. Na ikatendeka, Bwana sifiwe. Yule mke atajengwa katika imani na ataona kweli kuna kitu kinafanyika. Ndio. Ikatokea siku nyingine akamwambia sasa huyu mtoto ni mgonjwa. Wewe unataka kumpeleka hospitali na wakati ule mwingine nilimwombea. Sasa nitamwombea tena. Amua leo kama ataweza kukaa ujaribu, ikishindikana wewe utampeleka. Na akawa na mwinua yule mke katika viwango vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu atajichukuza pale na yule mke atakuwa akijengeka imani. Amina. Amina. Hiyo ni mtazamo tu. Amina. Okay. Wacha niseme hivi. Kuna mambo mengine ambayo huwa ni kutafuta excuse. Yaani kutafuta mwanya upatikane ndio hilo jambo likubalike. Sasa Pastor James akatuambia hapa fisi akiambua sile mzoga. Alafu fisi mmoja akasema mimi kiwa natembea tu hata sina shughuli, sina haja na mizoga. Nikafungua kumbe kuna mzoga nikauma. Nifanyeje? Huyo ni fisi. Sasa naomba sana haya mambo tunayouliza na kuyaweka wazi isiwe ni kutafutia mlango wa kurudi katika madawa. Nataka tu iwe ni kuelimishana na itatusaidia, kwa sababu kwa mambo na madawa imeeleweka wazi. Na kama unataka kukengeuka, kengeuka peke yako, lakini kila mtu anaelewa kwamba kwenda kwa waganga si mpango wa Kristo. Lakini kuna jambo hapa ya kwamba imani ni yangu, si ya yule mke wangu. Ni kama hapo napo mnayepaona, imani ni yangu, mke wangu hana imani. Si sawa? Sasa basi nikisema hivyo naja kwa pointi ya kwamba kuna andiko katika Wakorintho wa 2:11 mstari wa 4 inasema, kukija mtu mgeni ambaye anahubiri injili nyingine ama anafanya mambo mengine ambayo sisi hatufanyi, tunatenda vyema kuvumiliana naye. Si sasa huyu mke wako tangu umuoe, si anajua wewe ni wa imani, na hata mnaomba pamoja, hata kama yeye yuko kivyake, lakini lazima awe ashaelewa msimamo wako kwamba wewe ni sipitali na ushughuliki na mambo ya sipitali. Si sasa? Na sasa tukiwa katika hali hiyo, ninataka kusema hivi, wewe kama mzee, huyu mke mpe pesa bila kumwambia ni za wapi wala za wapi, kwa sababu tayari anakujua za kwa hospitali utaki, si ndio? Lakini pesa zake za matumizi mpe. Kwa zile pesa utakazompa, akichukua mwenyewe kwenda hospitali, hiyo ni uamuzi wake. Yeye ndo ameamua kwenda. Sasa wewe utahukumiwa vipi wakati wewe umepeana pesa za nyumba na yeye amechukua ameenda nazo? Sasa huo ni uamuzi wake mwenyewe. Si sawa? Yeye ndio ameamua na hiyo ni dhambi yake. Ili tusije tukasisitiza sana kutafuta mwanya ya kwamba sisi ambao ni wateule bado tunaweza kulipa bili za hospitali. Kuna pahali naweza kulipa ikawa inaeleweka, kwa sababu Biblia hii tukihubiri bila hekima nasi tutakosa mwelekeo. Si sawa? Kuna mahali hata ukitoa na maelezo yake hata inaeleweka. Lakini isiwe kwamba ni mazoea ama ni jambo la kawaida kwamba mtoto akiwa mgonjwa na kibizo hospitali, baba ni na imani anakuja kulipa. Lazima huyu mwenzako aelewe imani yako na aiheshimu. Si kama tunaelewana wapendwa? Si kama tunaelewana? Ila akichukua mwenyewe akienda kulipa, hiyo inaeleweka. Na pia kuna mahali unaweza peana. Fulani ni mgonjwa yuko hospitali basi tukweni hii 2000. Wale kwa mgonjwa kuna mambo mengi. Kwa mgonjwa kuna chakula chake anachokula, kwa mgonjwa kuna mambo yake anayofanyiwa, ile pesa inaweza saidia kule. Na pia isitoshe, kama mtu hayuko kwa imani, jua hiyo ndio njia yake. Na akikuomba pesa asikwambie ni za hospitali, akwambie tu nipe pesa, utampa kila atakachofanyia ni yeye
lakini ukilipa wewe moja kwa moja, wapendwa, tutaacha tena mwanya, tutaacha tena mlango, maana huko ndiko kurudi nyuma, si sawa? Wewe utampa yeye afanyie kile anataka. Na kama ni mke wangu huu muda tunaishi, lazima awe amenielewa. Ndio sawa? Kwamba mimi ni waima na mambo kama hayo sitaki, na yeye aheshimu hii. Pigia Yesu makofi.